jedwali la pili ambalo linaelekeza kwamba watendaji wa vyama vya ushirika pamoja na wajumbe wa bodi wanapaswa kupewa mafunzo, na kutokana na kifungu hicho, kwa kushirikiana na kamati ya elimu ya ushirika mkoa, tumeweza kuitisha mafunzo haya kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajumbe wa bodi katika eneo la usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika. Tunalenga kwamba kwa kupitia mafunzo haya washiriki wote wataweza kujengea uwezo katika maeneo mbalimbali, mfano maeneo ya utawala, maeneo ya tehama, maeneo ya masoko, maeneo ya uwekezaji, maeneo ya sheria, sera, lakini pia na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali. Na tunaamini kabisa kwamba kwa kupitia mafunzo haya, changamoto ambazo viongozi wa vyama vya ushirika wamekuwa wakikutana nazo, basi kwa kupitia mafunzo haya wataweza kupata suluhu kwa elimu ambayo wataweza kuipata. Mimi kwa majina naitwa Mmanyi Range, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Mara, pia ni mwenyekiti wa jukwaa la ushirika mkoa wa Mara. Tumeandaa mafunzo kwa ajili ya watendaji na bodi za vyama kwa ajili ya manufaa ya ushirika. Mafunzo haya yana manufaa makubwa kwa sababu viongozi wa bodi wanajua majukumu yao, yakiwemo namna ya kuongoza vikao, namna kuijua sheria ya ushirika, namna kuweza kushughulika na masuala ya uwekezaji. Kwa manufaa haya kwa ujumla yatakuwa na manufaa makubwa katika vyama vya msingi. Pamoja na elimu hii, tumekuwa na changamoto juu ya zao la tumbaku, ambalo ni zao la kibiashara, linakuwa na manufaa upande wa mkulima na upande wa serikali na pia hata kwa chama kikuu, kwa sababu sesi ya halmashauri inaweza kupatikana. Lakini pamoja na hilo, changamoto kubwa tunayopambana nayo ni utoroshaji wa tumbaku. Wakulima wanatorosha tumbaku kwa kupeleka Kenya, lakini hii yote inasababishwa na kuchelewa kwa kufungua msimu katika mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tuko tofauti na misimu mingine kama Tabora na sehemu zingine. Sisi msimu wetu unaanza mapema na masoko yanatakiwa yafunguliwa angalau mwezi wa 12. Lakini mpaka sasa masoko hayajafunguliwa, lakini tunaiomba serikali na bodi ya tumbaku kutuunganisha tuwe msimu mmoja wa kilimo cha tumbaku Tanzania, ili masoko yaweze kufunguliwa mapema na bei ziweze kutoka mapema, ili wakulima waweze kuuza tumbaku yao. Lakini pia serikali tunaiomba iweze kusaidia kudhibiti utoroshaji wa tumbaku. Mimi naitwa Bwenda Ismail Bainga, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi wilaya Serengeti. Halmashauri ya wilaya Serengeti imesimamia kikamilifu uzalishaji wa zao la tumbaku. Hadi sasa, miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunazalisha kilo 748,000. Mwaka juzi tukazalisha kilo 1,200,000 na mwaka jana tumezalisha kilo 2,600,000. Na mwaka huu tulilenga kuzalisha kilo hadi 5,000,000. Hii mafanikio yametokana na ushirikiano mkubwa unaofanyika kati ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Angelina ambaye anatusimamia, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri Dr. Maulid Madeni ambaye anaishauri idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu. Na ndiyo maana mafanikio makubwa yanaendelea na yanasababisha kwamba halmashauri inaongeza mapato yake kutokana na zao la tumbaku. Si hivyo tu, wakulima wamehamasika kwa sababu ni uchumi ulio tayari, wanapata mapato, wanasomesha watoto, wanajenga nyumba na vitu mbalimbali. Hata hivyo, katika msimu huu tumekuwa tukikabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo jua kali ambalo limeathiri kwa kiasi fulani,
lakini pia mvua za mawe, ambapo tumeshapita kwa wakulima na kuwashauri nini cha kufanya. Kwa majina naitwa Veronica Lukuba Corneli, ninaishi katika kijiji cha Bulunga, ni mwanachama wa chama cha ushirika cha Gomakos. Kabla hatujaanza na chama cha ushirika tulikuwa tukilima tu kila mtu binafsi, na katika kuuzaji ule ulikuwa unatuletea changamoto sana, kwa sababu tulikuwa tukiuza mazao yetu wakati mwingine yanaharibika, wateja walikuwa hawapatikani vizuri. Lakini baada tu ya kuwa tumekwisha kujiunga na chama cha ushirika, kwa kweli mafanikio yamekuwa ni makubwa. Tumepata mafanikio makubwa sana kwa sababu masoko yalipatikana kwa urahisi na bidhaa zetu zote tumeziuza vizuri, na tunapokuwa tukiuza mazao yetu kwa sasa tunakuwa tukipewa pesa zetu kwa cheki ambayo inaingia kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo watu wengi tumenufaika, tumeweza kusomesha watoto wetu, tumeweza kujenga nyumba nzuri, na tumepata kwa kweli mafanikio makubwa ambayo kutokana na vyama vya ushirika kwa kweli tunashukuru sana. Majina ni Joseph Nyamnara Kerario, meneja Jembeni Mali Amcos Kenokwe, kata Mosongo. Mimi kwa jumla niseme hivi, mimi kama kiongozi, mimi kwanza nishukuru halmashauri ya wilaya yetu ya Serengeti. Viongozi wetu ni watu ambao wapo makini. Kusema kweli ni watu ambao wapo makini, maana tunaenda nao vizuri. Shida inakuja moja, shida ni upande, shida tunayoipata ni moja. Mfano sasa hivi tumecheleweshwa masoko sana. Ilikuwa tarehe 15 mwezi Januari tufungue masoko, lakini mpaka sasa hivi leo ni tarehe 22 mwezi Januari hamna soko, na maana karibia wiki nzima tangu kutarajia kufungua masoko. Ndio maana unaona sasa hivi tunapata changamoto moja. Tunatoroshiwa mzigo, watu wanakimbiza tumbaku zetu zinaenda Kenya, mwisho wa siku tunakosa ushuru. Watu wanashindwa kulipa madeni, viongozi tunaingia kwenye changamoto za kulipa madeni ya kibenki. Mimi niseme kwa jumla hivi, bodi kama bodi, mimi nikiangalia mfano kama TTB imeshatuletea mteuzi wa madaraja ambaye tunamwamini sana. Peter yuko vizuri, anapambana, akija na tupambania, ni mtu anayetenda haki. Lakini sasa tunapokuja kupata changamoto za ucheleweshaji wa masoko inakuwa ni shida. Tunaiomba serikali iangalie hilo sana, maana hata mabenki yatashindwa kutukopesha pesa za kujikimu kwenye swala letu la kilimo. Na chama kikuu mimi niseme mfano chama kikuu Amaku kiko vizuri, maana zamani tulipokuwa tuna chama kikuu tulikuwa tunaingia kwenye changamoto nyingi sana. Lakini sasa hivi tuna chama kikuu, naona kinapambana. Tunapokuwa tuna matatizo madogo haya tunawasiliana nao, mfano manager tunaongea naye, tukishaongea naye tunatekelezewa kwa muda ambao ni muda mwafaka. Kwa hivyo tuombe serikali tuangalie sana. Mfano upande wa masoko iangalie, ifungue masoko haraka iwezekanavyo. Mimi naitwa Gachacha Wanduku, ni mwenyekiti wa mkozi ya Nyambisa, kijiji cha Nyambuli, kata ya Sedeko. Wazazi tulio wengi tuna mahitaji makubwa ya kupata fedha ili tuweze kusomesha watoto, kufanya mahitaji ya kifamilia. Lakini bado hatujafanya kwa sababu masoko bado hajafunguliwa. Na tulitegemea tangu mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 15 ndio tufunguliwe masoko. Mpaka leo hajafunguliwa wilaya yetu ya Serengeti. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba ni kwamba tuishwe masoko ili tuwe kupata mapema tupeleke watoto wetu shuleni. Kwa majina naitwa Peter Paulo Kanuda, ni afisa kutoka bodi ya tumbaku. Nadhani niko hapa kwa shughuli ya kuhakikisha masoko yanafanyika hapa karibuni. Nilikutana na viongozi wa vyama, nikakutana na uongozi wa serikali upande wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Baada ya kukutana tulianza taratibu za utangulizi ambazo zinatutaka tuweze kuzifanya kabla ya kuanza masoko ya zao la tumbaku. Aidha, katika utangulizi huo nimeweza kusajili magodauni ambayo yanaweza yakatumika kwenye kuuzia tumbaku. Nimeweza pia kusajili vituo vya kufungia tumbaku, maana tumbaku inatakiwa isajiliwe katika maeneo ambapo tunaweza kuhakikisha kwamba mkulima anafunga tumbaku yake vizuri, achanganyi mitumba yake na anaingiza sokoni na anapata daraja sahihi kwa kila tumbaku aliyoifunga. Aidha, katika kufanya masoko kama nilivyotangulia kusema awali, mimi nimeingia wilaya ya Serengeti na natarajia kuanza masoko hapa karibuni baada ya kukamilisha taratibu zinazonipaswa kuzifanya. Kama nilivyotangulia kusema, taratibu mojawapo ni kama usajili wa wakulima. Wakulima wanaolima tumbaku lazima wasajiliwe. Watakapokuwa wamesajiliwa na majina yao basi yakawa yanafahamika,
pamoja na magodauni yao tutaweza kuanza ununuzi wa tumbaku. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inazidi kufanya vizuri kwenye mitihani ya taifa. Kumbuka mwaka jana 2025 wanafunzi 65 walipata daraja A na wanafunzi 16 walipata daraja B. Pia somo la tehama linafundishwa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 42 02. Wote mnakaribishwa.